Mambo vipi wadosi wangu popote mlipo, ninawasalimu. Happy Sunday, karibu ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka. Hii leo ni tarehe 7, mwezi ni wa 7, mwaka 2024, yani 7-7. Kuna wale ambao wataniuliza Mr. Eagle 8, 7-7 ni nini? Hii ni siku ambayo Wakenya ukumbuka wale Wakenya wenzao ambao waliweza kujitokeza kupigania kuisha kwa utawala wa chama kimoja. Hapo zamani tulikuwa tunatawaliwa na chama kimoja cha KANU. Wakenya wakaweza kujitokeza 1990 ili kuweza kupigania multipartism. Vile vile Wakenya hawa waliweza kujitokeza kwenye streets kuweza kupigania uchaguzi wa haki na huru, free and fair election, 1997 July. Lakini kwa bahati mbaya, wale ambao walikuwa wanapigania, wale ambao waliweza kujitokeza kwa miji karibu 20 kuandamana, zaidi ya wananchi 20 waliweza kuuawa 1990, kipindi cha kuweza kuandamana utawala wa Moi. Waliweza kuuawa, wengine 1056 wakaweza kukamatwa, wakafungwa kwa jela. Serikali ya Moi ikaamuru kwamba wapiwe faini ambayo ni kubwa. Lakini kutokana na kwamba kile kipindi hapakukuwa na pesa, wale ambao waliweza kushindwa kulipa faini waliweza kufungwa ndani ya jela kati ya miezi miwili mpaka miezi 24. Ndio hiyo sasa siku ya 7-7 ambayo Wakenya ujumuika kuweza kukumbuka 7-7. Nimeweza kuona viongozi mbalimbali, Kalonzo Musyoka ameweza kuelekea upande wa Machakos ili kuweza kukumbuka 7-7. Vijana wa Gen Z na wao wameweza kujitokeza hii leo wakiwa na malenga tofauti tofauti ambayo wameweza kutuma kuelekea kwa serikali wakiwa wanakumbuka siku ya 7-7. Vijana hawa wameweza kuingia ndani ya Uhuru Park. Ninakuomba nikupe tu dakika kama moja hivi na sekunde 50 wasikilize kile ambacho walikuwa wanasungumza. Then I will be back. Tuweze kusungumza hili kwa upana. Anatunyanyasa. Anatunyanyasa. Zakayo anatunyanyasa. Zakayo yesterday, the mother from Rongai, alikuwa anapeleka mtoto wake wapi? Oma Beirusinga. Alafu kufika huko, wanashika yule nani? Mtoto, wanashika mtoto maiti. Na mtoto maiti. Why can't you go to a normal someone who is still alive? We, Zakayo, ajilia mtoto, aenda kazikwa. Mamaka na kuishi. 1990, wale Wakenya ambao waliweza kuandamana tarehe 7 mwezi wa Julai, wapenzi watazamaji, ili kuweza kupigania uchaguzi wa haki na uhuru pamoja na kuisha kwa utawala wa chama kimoja, walikuwa wanaongozwa na viongozi wa kisiasa.
Lakini come 7th of July 2024, vijana wa Gen Z, wao wanataka kuweza kupigania taifa la Kenya bila ya kuongozwa na mrengo wowote wa kisiasa. Very nice. They want to bring sanity into our country. Now, vijana hawa umeweza kuwasikia kwamba Zakayo anatumaliza. Zakayo atatuua. Zakayo ako na mipango miovu. Ukiweza kusikia maoni ambayo vijana hawa wameweza kutoa ni maoni mengi. Mengine si kuweza kupata muda ni kuwekee kwa sababu hii kanda ilikuwa ni mrefu. But ladies and gentlemen, title yao ya makumbusho ya saba saba hii leo upande wa Uhuru Park, Nairobi, ni kuweza kumtaka Rais William Ruto aondoke mamlakani. Vijana hao wanasema hivi, wamekuwa wakimpea rais wetu nafasi tangia alipoweza kuingia mamlakani tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022 alipoweza kukula kiapo kwamba ataingia afisini kama rais wa taifa la Kenya, atalinda haki za Wakenya, atafuata katiba kipindi ambapo anafanya kazi. Lakini sasa vijana hawa wanasema kwamba miaka miwili baadaye rais mwenye aliweza kusema kwamba atalinda katiba ameanza kukiuka katiba. Katiba inasema kwamba wananchi wanaweza wakaandamana, wanaweza wakaassemble na kuweza kuandamana endapo kuna kitu ambacho akiwafurahishi. But now the president has gone against the constitution. He is using abduction, which is not in the constitution, to silence those who are protesting. He is going against the constitution, which he swore to use to form some committees that are against the constitution. Sasa vijana hawa wanasema kwamba kutokana na jinsi ambayo Rais William Ruto ameweza kushindwa kulinda katiba, anafaa kwenda nyumbani. He has to resign. Unajua, I was listening to Miguna yesterday upande wa X, ukipenda Twitter. Miguna spoke about there is this country known as United Kingdom. Miguna said that in less than 2 years, United Kingdom wameweza kufanya uchaguzi zaidi ya mara 3. Yani ikifika kipindi ambapo wananchi wa United Kingdom hawana imani na prime minister wa huko, huwa wao wanaitisha uchaguzi. Waweza kuelekea kwa uchaguzi, wamchague yule kiongozi ambaye wanamuona kwamba atafaa. Na kusema ukweli, taifa la United Kingdom linafuata sheria. As long as wananchi wameweza kusungumza kwamba tunataka uchaguzi, uchaguzi utaandaliwa. Come to Kenya. Kenyans hawana imani na serikali ambayo iko mamlakani. Wakimwambia aweze kuresign, anasema kwamba hawezi. Anasema kwamba Wakenya wangoje miaka 5 ndio wamtoa afisini. But now, these Gen Z's are demanding President Ruto's resignation kwa sababu serikali yake iko na incompetency. Serikali yake imeweza kushindwa kufanya kazi jinsi ambavyo vijana hawa wanahitaji. Aliweza kuambia kipindi cha kampeni kwamba atawatafutia kazi vijana wa Gen Z. As we speak right now, ladies and gentlemen, vijana ambao waliweza kugraduate, wengine wao wameweza kuamua kuchoma matafari, kuchoma mkaa, angalau kuweza kuweka kitu kwa meza. You know, kitu ambacho kiliweza kunitoa nyumbani kwetu, nikaenda mahala ambapo sasa hivi ninaishi. Unapata kwamba as long as umeweza kugraduate, unapata kwamba the village, jamii, inasema kwamba kama umeweza kugraduate, sasa unafaa kutafuta kazi. Tukatafuta kazi, kazi ikakosa. Sasa, sometimes huo unakosa hata shilingi 10, unashindwa kumuomba mzazi. Mzazi na yeye anataka uweza kupata kazi, uweza kumsaidia, because aliweza kukufundisha. The village nayo inataka upate kazi,
uweze kuwasaidia because waliweza kutufanyia mchango. Sasa hiyo kazi hamuna. Vijana wengi wameweza kusongwa na mawazo. Waliweza kupewa ahadi kwamba watapewa kazi. Hizo kazi hamuna. And that's why unaona vijana wengi wanaandamana. Because ahadi ambazo waliweza kupewa ni nyingi, ambazo hazijaweza kutimizwa kama vile kuweza kuwatafutia kazi. Ladies and gentlemen, I'm speaking the truth. I'm speaking the truth. I'm one of those Gen Z's. We graduated. But the moment unaonekana kwa village hivi, hauna kazi, unapata kwamba hata watu wa jamii wameanza kusema, kumbe masomo ni bure. Mtu huwa anasoma, kazi hamuna. So, wanakulinganisha na yule mwenye hakuweza kusoma. Because katika taifa letu la Kenya, hamuna kazi. Kazi ya president ni kuweza kuwaundia ajira vijana wake. Kuweza kufungua industries, kuweza kuleta mazingira bora ya kuweza kuita wawekezaji. Now, ladies and gentlemen, just tell me, how are you going to create an environment for the investment, for the investors, when you are raising the taxes? Utaendaje kuunda mazingira bora kwa wanabiashara kipindi ambapo unaongeza ushuru? Tusemezane tu kweli. We are just talking. So that's why vijana wengi wanaandamana. Vijana hao vile vile wanasema kwamba corruption katika taifa la Kenya imeweza kuja. Kiongozi anaingia kwa serikali akiwa maskini hoehae, baada ya miezi miwili mitatu ananuka pesa fee. Ananuka pesa, anamwaga pesa kumwaga. Because of why? Corruption. Na nielewa, ladies and gentlemen, vijana hao wameweza kusema hivi. They are not going to surrender until they bring change into our country. Najua niliweza kuona wanasiasa tena wameanza kunukisha mazingira ya Kenya baada ya vijana wa Gen Z kutulia siku mbili tatu. Hewa ya Kenya tena imeanza kunuka siasa. We had said that kama kiongozi ameweza kuingia maafisini, wacha afanye kazi kwa hiyo miaka mitano, then kipindi cha siasa kitafika. Let's take an example from our sisters and brothers from Tanzania. Just imagine Tanzania watapiga kura next year 2025. But hauwezi ukasikia Tanzania wakipiga siasa sasa hivi. Wako kazi. Kenya uchaguzi ni 2027. Miaka mitatu kuanzia sasa hivi. Lakini siasa, environment inanuka siasa peke yake. What is your take, ladies and gentlemen?